Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunamshukuru pia Mungu kwa ajili yako ambaye amekupa neema na kibali kuweza kufika jioni ya leo katika madhabahu hii kusikia akisema nasi na tupate muda wa kuomba na kuliitia jina lake. Kile kitabu cha Luka mtakatifu ule mlango wa 22, Luka mtakatifu ule mlango wa 22 na mstari ule wa 31 na mstari wa 32. Luka mtakatifu mlango wa 22, 31 na 32. Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na ule mstari. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Tutaenda mistari michache, lakini wewe andika mpaka mstari wa 20. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza kuanzia ule mstari wa 10 utaandika mpaka mstari wa 20. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikike. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali ule divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Msimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Na tutulie tumshukuru Mungu. Asante Mungu uliye hai kwa neema hii. Asante kwa ulichokikusudia jioni ya leo. Tukuze mwanao mpendwa Yesu Kristo katika madhabahu hii, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote tuseme amen.
ungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi, maana anastahili. Vita ya imani kimajira ndilo somo ambalo Mungu ametupa kwenda nalo katika majira haya, akiwa na lengo la kutujulisha juu ya umuhimu wa imani ulionayo katika Kristo Yesu katika majira tulionayo, na namna ya kuilinda ili iwe salama, na namna ya kuilinda ili iwe salama. Msisitizo mkubwa tulionao katika somo hili si kupigana vita kwa imani, bali ni kupiga vita inayowinda imani yako. Si kupigana vita kwa imani, bali ni kupiga vita inayowinda imani yako. Alikotutoa Mungu ni mbali. Leo ni siku ya 5. Yako mambo mengi ambayo Mungu ameshasema na mioyo yetu, tukiwa tunaangalia kipengele kinachosema usikivu na imani. Usikivu na imani. Na tumeangalia pia kipengele kidogo katika usikivu na imani kinachosema mbinu anazotumia shetani, au njia anazotumia shetani kuteka au kufunga sikio ili kuvuruga usikivu wa mtu. Mbinu anazotumia shetani kuteka au kufunga sikio ili kuvuruga usikivu wa mtu. Jana tumeangalia mbinu ya kwanza, kwa kuleta au kwa kutuma neno lililo la uharibifu, linalokinzana na neno lililojenga imani ndani yako hapo kwanza. Kwa kutuma neno la uharibifu linalokinzana na neno lililojenga imani hapo kwanza katika moyo wako. Na tuliangalia kwa kirefu sana juu ya wale wapelelezi 12, jinsi ambavyo wale wapelelezi 10 walileta habari mbaya na Yoshua na Caleb wakaleta habari njema. Lakini pia tumezungumza mbinu ya pili ambayo ni uchungu. Tumezungumza mbinu ya pili ambayo ni uchungu, na tukaona jinsi ambavyo uchungu unaweza ukatumika kufunga sikio la mtu na kumkwamisha, na hata wakati mwingine akiletewa neno la kumsaidia anaweza akalikataa kwa sababu ya uchungu alionao. Tuliona kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa 6 mstari wa 9, wakati Musa anazungumza na wana wa Israeli juu ya lile alilotumwa na Mungu katikati yao, Biblia inasema hawakumsikiliza kwa sababu ya uchungu wa rohoni mwao, kwa sababu ya uchungu wa moyo waliokuwa nao, na kwa sababu ya utumwa waliokuwa nao. Na tukatazama mambo mengi kidogo. Hatuwezi kurudi sana kule tulikotoka, ila tunaweza leo kutazama mambo machache. Pengine jana niliyataja kwa haraka au kuelewa vizuri au kushika vizuri. Andika sababu za uchungu. Inawezekana uliandika, ila leo andika vizuri. Sababu za uchungu ndani ya mtu. Sababu za uchungu ndani ya mlango wa 11, kitabu cha Marko mlango wa 11 ule mstari wa 25 na 26. Ile Marko 11 mstari wa 25 na 26, Biblia inazungumza pale juu ya kila ulisimamapo kusali ukiwa na neno juu ya mtu,
samehe, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Kwa litaka tuone juu ya kusamehe na kuachilia, na tulizungumza kwa kirefu sana gharama iliyopo kama mtu asiposamehe na kuachilia katika maisha yake. Sababu ya pili ya uchungu tuliyoitazama ni kupitia mambo magumu kwenye maisha. Ni kupitia mambo magumu kwenye maisha na kutembea na maumivu yake. Ni kupitia mambo magumu kwenye maisha na kutembea na maumivu yake. Tuliokuwepo jana, sentensi ambayo Mungu alituambia hapa, kila mtu ana jana yake mbaya. Kila mtu. Na chochote ambacho umepitia kwenye maisha yako kigumu, kina mambo mawili au kilikuwa na mambo mawili ndani yake. Jambo la kwanza lililokuwepo, kulikuwa kuna maumivu yake, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, kulikuwa kuna fundisho ulilojifunza wakati umepitia. Akasema hivi, chagua kutembea na fundisho na sio kutembea na maumivu. Chagua kutembea na ulichojifunza na si kutembea na maumivu ya kile ulichopitia. Na usiruhusu jana yako mbaya iharibu kesho yako njema Mungu aliyoikusudia. Na tulizungumza hapo kwa kirefu sana juu ya jambo hili, lakini hatukuandika huu mstari. Isaya mlango wa 43 ule mstari wa 18 na 19. Isaya mlango wa 43 ule mstari wa 18 na 19. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Hebu sema mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa litachipuka. Nitatenda neno jipya sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Anatuambia juu ya kutokutembea na yale ya zamani yaliyokuumiza, kutokutembea na kuyatafakari mambo yaliyopita, mambo ya nyuma yaliyokuumiza na kuvuruga moyo wako, bali uyatafakari mambo yatakayokuja, kwa sababu Bwana atatenda jambo jipya katika maisha yako. Ni muhimu sana kukumbuka huu mstari kila wakati moyoni mwako. Haijalishi umepita nini jana, jana imepita, leo ni siku nyingine. Haijalishi umekutana na nini kwenye maisha yako, jana imepita, leo ni siku mpya ambayo Mungu ameifanya katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana ndani yako kujikumbusha mara kwa mara mambo ya zamani, mambo yaliyopita, mambo yaliyowahi kukuumiza yabaki kuwa historia katika maisha yako, lakini yasibaki kwenye moyo wako kama maumivu, kwa sababu Bwana atatenda jambo jipya na kila mtu atajua ya kwamba Mungu wako ametenda jambo jipya. Kanisa, haleluya. Ya tatu, kusubiri kwa muda mrefu jambo fulani muhimu. Kusubiri kwa muda mrefu jambo fulani muhimu litokee na halitokei. Kusubiri kwa muda mrefu jambo muhimu litokee na halitokei. Tulizungumza jana hapa tukasema, kati ya jibu ambalo Mungu anaweza akampa mwanadamu na ni gumu kwake,
ni atakapomwambia subiri. Jibu la subiri halijawahi kuwa jibu jepesi sana. Jana tuliweza kutafakari ndani yake juu ya subiri. Kitabu cha Mithali mlango wa 13 ule mstari wa 12. Kitabu cha Mithali mlango wa 13 ule mstari wa 12. Utaona Biblia ikiwa inazungumza hapa juu ya lililotarajiwa likikawia kuja, moyo huugua. Lakini haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Lililotarajiwa kuja, lililotarajiwa likikawia kuja, moyo huugua. Bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Anazungumza juu ya jinsi ambavyo moyo unaweza ukaugua kwa sababu ya kusubiri. Siri mojawapo katika kusubiri kwa Bwana, moja ya ombi lazima umuombe Mungu ukiwa unamsubiri Bwana. Omba Mungu akupe nguvu ya kusubiri. Omba Mungu akupe nguvu ya kusubiri. Isaya anasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Kama kungoja kuna nguvu mpya inatakiwa kwa mtu, tunaweza tukaiomba hiyo nguvu wakati wa kusubiri, kwa sababu kungoja kunahitaji nguvu. Mwambie jirani yako, kungoja kunahitaji nguvu ya Mungu. Wapenda, Bwana Yesu asifiwe. Na ili kupata ni lazima uwe na hiyo nguvu ya kungoja, hiyo nguvu ya kusubiri katika uwepo wake. Ikikosekana nguvu ya kusubiri uweponi mwake, unaweza ukaona jambo unalotakiwa kutendewa, lakini usione limetendeka kwako. Si kwa sababu Mungu hatendi, ila katika kungoja, katika kusubiri, kuna kitu kilipita ambacho si salama kwako. Na ndio maana utaona Mungu anapoweka neno subiri, anapokuwekea ndani subiri, maana yake ni lazima kuna kitu anataka kukijenga ndani yako, kukuandaa kwa ajili ya jambo analoenda kukutendea. Njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kumwandaa mtu juu ya baraka iliyoko mbele yake, kuna vitu atamsubirisha. Wapenda, Bwana Yesu asifiwe. Katika kusubiri, Mungu atajenga msuli wako wa imani. Katika kusubiri, Mungu atajenga unyenyekevu wako. Katika kusubiri, Mungu atakutengenezea uone thamani ya hicho atakachokupa. Katika kusubiri, Mungu atakuwekea ndani yako kumtegemea yeye kwa 100%. Na ndio maana baada ya muda fulani mtu anatendewa. Rafiki yetu Yusufu, yeye aliota ndoto akiwa na miaka 17, lakini hakuiona mwaka uliofuata. Alikuja kusimama mbele ya mfalme miaka 13 baadaye, na ndugu zake wakaja kwa ajili ya na wakamuinamia. Ukihesabu ni walikuja baada yeye kusimama mbele ya mfalme, walikuja miaka 9 baadaye, kwa sababu ilipita kwanza miaka 7 ya shibe, na ikaanza miaka 7 ya njaa. Biblia inayosoma mwaka wa pili wa njaa ndio ndugu zake walipotolewa na baba yao, wakaambia shukeni Misri, nasikia kuna chakula. Kwa hiyo ndugu zake kumuinamia, ambayo Yusufu aliiona kwenye ndoto, halikutokea aliposimama mbele ya mfalme.
kwa sababu alisimama mbele ya mfalme akiwa na miaka 30. Tuhesabu miaka 7 ya shibe, miaka mingapi? 37. Ongeza miaka 2 ya njaa, inakuwa 30 na ngapi? 39. Ukitoa 17 unapata 22, si sawa? Maana yake Yusufu hakuona ndugu zake wakimuinamia mpaka ilivyotimia miaka 22. Mwangalie jirani yako. Nilikutana na mpendo mmoja mchungaji, akaniambia, mtumishi, nitafutie watu ambao wanaweza kunipa vyombo vya muziki. Tafutie watu na fanya namna tu nipate watu, ninunue vyombo, nianze kuhubiri injili. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, nimeona mkutano mkubwa nikiwa na wahubiria uwanjani wamejaa. Nikamuuliza, umeota lini? Akaniambia, jana usiku. Mwangalie jirani yako. Wapenda Bwana asifiwe. Nikamwambia, umesema jana? Ndio. Na leo natafuta speaker. Kama Mungu wetu angekuwa namna hiyo, watu wangekuwa mbali sana. Wapenda Bwana asifiwe. Yaani kama anaweza tu akakupeleka tu kama uyoga, yani kama tu kaenda. Nikamwambia, usifikiri ni kirahisi namna hiyo. Nikamwambia, umewahi kuhubiri hata jumuiya? Hapana. Wapenda Bwana asifiwe. Nikamwambia, okay, umewahi kuhubiri hata makabati yako kule ndani? Hapana. Kwa sababu mahubiri tunaanzia mbali. Unaanza kuhubiria kioo, unajiangalia kwa sikia neno la Bwana. Wapenda Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu anaota leo, anataka litimie kesho. Mwenzetu aliota lilitimia baada ya miaka 22. Ndio anaona ndugu zake wanamuinamia. Alafu kinacho nifurahishaga kwa Yusufu, alikuwa anaelewa ni njia ya Mungu. Kwa sababu wakati ndugu zake wamekuja, akajitambulisha kwao. Moja ya sentensi aliwaambia, msiogope, sio ninyi mlionipeleka huko. Ninajua ninyi mlinikusudia mabaya, ila Mungu alinikusudia kuwa ni mema, ili nihifadhi maisha ya watu kama hivi leo. Basi nitawatunza ninyi na watoto wenu. Ni kitu gani? Alikuwa anajua ya kwamba ile ndoto kuifikia kuna waiting room, kuna wakati wa kusubiri. Ukiwa unasubiri, miaka haijasimama, huwa inaenda. Wapenda Bwana asifiwe. Wangapi tunamuelewa Mungu hapa? Kuna mtu yuko hapa ambaye umepewa ahadi na Mungu. Huu ni mwaka wa 2 au ni mwaka wa 3 au ni mwaka wa 5, halitokei. Nataka tukuambie kwa neno la Bwana, Mungu asemagi uongo. Wapenda Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu sio muongo. Ile kwamba unaona halijatimia haimaanishi Mungu hakusema. Linasubiri saa. Hana, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba. Wakati ulipowadia, sio wakati wowote. Si kwamba hakuomba, si kwamba hakutamkiwa baraka na Eli. Pamoja na kuomba, pamoja na baraka, lakini alisubiri. Na aliposubiri, wakati ulipofika, Hana akachukua mimba na akamzaa Samueli. Wasomaji wa Biblia utagundua alifika kipindi kingine, akateremka kwenye lile hekalu, kakutana tena na Eli. Na Eli akamuuliza, una watoto wangapi? Akamwambia, ninaye Samueli. Akamtamkia tena. Na wakazaliwa wadogo zake Samueli kadhaa wengine kwa yule mama. Ni kitu gani Mungu anasema na kanisa lake? Kati ya kitu ambacho kinaweza kikamtia mtu uchungu ndani yake na kikaziba na kikatia uziwi sikio lake ni kusubiri. Asipojua kusubiri katika Bwana, anaweza akaharibu. Wapenda Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu amerudia. Jana alizungumza, lakini amerudia tena, kwa sababu kuna watu wengi wako kwenye semina hii, wako kwenye chumba cha kusubiri.
na kuna kitu wanasubiri, wamekiombea. Bahati mbaya wengine wameshakata na tamaa ya kuendelea kuomba. Sikia neno la Bwana, usiache kuomba. Lakini sijajibiwa, endelea kuomba. Kwani ule mstari tunaosoma asubuhi anasemaje? Ni Luka ngapi mwalimu? Kuna mstari tunasoma asubuhi, tupe huo mstari. Anasema imetupasa kumuomba Mungu kila wakati bila kukata. Luka 18 mstari wa kwanza. Imetupasa kumuomba Mungu kila wakati bila kukata tamaa. Sikia mtu wa Mungu, sijui huyo mtu ni nani, lakini sikia, endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu, endelea kufanya ya kupasayo, endelea kufunga, endelea kuliitia jina la Bwana. Saa usioidhania utashangaa Bwana atakutendea na hilo jambo, na kila mtu atajua ya kwamba Mungu wako ametokea kwa ajili yako. Kanisa, haleluya. Jambo la 4, kuahirisha maumivu kwa kuyatunza ndani. Kuahirisha maumivu kwa kuyatunza ndani bila kutafuta uponyaji. Hili ni jambo lingine ambalo ni sababu ya uchungu katika moyo wa mtu. Kuahirisha maumivu, lile neno kuahirisha lipigie mstari. Kuahirisha maumivu kwa kuyatunza ndani bila kutafuta uponyaji. Jambo hili ni jambo gumu sana na linatusumbua sana, wana wa Mungu. Watu wengi sana huwa tunaahirisha maumivu na kuyatunza ndani bila kutafuta uponyaji. Watu wengi wanapuuzia kuumia kwao. Watu wengi wanapuuzia kuumia kwao na kuigiza kupona bila kutafuta dawa. Wengi wanapuuzia kuumia kwao na kuigiza kupona bila kutafuta dawa. Na unasikia mtu anakwambia niko sawa, sina shida, namshukuru Mungu. Na wengi tunajifichaga hapo, namshukuru Mungu. Unamuuliza unaendeleaje? I'm okay, niko sawa. Light kama ungeweza ukaona nyuma ya niko sawa kilichoko, ungemuita umwambie njoo wafa. Kwa sababu gani? Watu wengi si kweli hawako sawa. Sio kweli. Ndugu, hakuna shida, mimi namshukuru Mungu ananipigania, niko sawa. Tunatumiaga na Kiingereza I'm okay, anaweka na Kiingereza. Ni kitu gani Mungu anazungumza hapa kwenye madhabahu hii? Usiigize uko sawa, tafuta dawa. Uponyaji maumivu ya ndani ni hatari sana kwenye imani ya mtu. Ni hatari sana, kwa sababu bahati mbaya wakati mwingine inawezekana ni baba, wakati mwingine ni mama, una watoto, una familia. Kuna mambo huku ndani yanafukuta, lakini sasa inafika mahali unasema kwa ajili ya watoto wangu sitaki wajue. Lakini sasa unaishia kuficha kwa wote, hautafuti uponyaji wa maumivu yako.
wakati mwingine, kwa mfano sisi watumishi wa Mungu tujisemee. Kwa mfano sisi watumishi wa Mungu tunaweza tukapita pagumu sana. Tunakuambiaje msharika? Kuna mtu hajasikia. Wapenda, Bwana asifiwe. Yaani unategemea uje Mungu akusaidie kwa mtumishi wa Mungu, ghafla huyo mtumishi ndiye kabanwa. Wewe unafikiri anamwambiaga nani? Wapenda, Bwana asifiwe. Na wengi sana hatuwazagi hivyo. Tukisemaga ombea watumishi wa Mungu, watu hawajui maana yake, kwa sababu yeye amesimama kwenye semina anafundisha, alafu akufuate akwambie kuna jambo limenikatisha tamaa. Wewe si ulikuwa unafundisha habari ya imani pale? Mwangalie jirani yako. Wapenda, Bwana asifiwe. Si wewe, si injinia wewe si ndio ulikuwa unafundisha imani pale? Yaani unasemaje kuna jambo limekukosesha imani? Yaani kivipi? Sasa kinachotokea ni nini? Badala ya kumsaidia unamjaji kwanza, unamhukumu kwanza. Hamna kitu yule, hamna kitu. Anasema tu ana imani, hakuna lolote. Alikuwa anatufundisha pale, hakuna. Mbona amenipigia simu ameniambia 1, 2, 3, 4. Na ndio maana Mungu alivyo anafichaga sana madhaifu ya watumishi wake. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Mungu wengi hawana uwezo wa kuzuia upande wa pili wa madhaifu yake. Wanaujua upande wa kwanza wa utumishi wake. Na hii ni shida, kwa sababu Mungu anaficha huo upande. Na ndio maana hata Yesu, ni wanafunzi wachache sana walijua Yesu analiaga. Soma Biblia yako. Ni wale tu waliokuwa naye pale mlimani ndio walijua. Na ile siku kwa Lazaro, yaani sio wengi walijua kama Yesu kuna saa anachokaga, kwa sababu aliwaambia wachache. Aliwaambia wale watu, niwaambieni njooni wewe Petro na nyie wenzenu wachache, sogeeni huku upande huu. Akawaambia roho radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akienda kwa wale wengine, mtaenda msalabani, mtaenda. Wale watatu, roho radhi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa akikosa wale watatu wa kuwaambia, anamwambia nani? Maana yake linamla kidogo kidogo, linamtafuna huko ndani kidogo kidogo. Kwa sababu wana wa Mungu wengi hatuwaombei watumishi wa Mungu, hatuombi. Tunaishia tu, akipata shida anasema na kuhubiri kote na kuomba kote, siwezi kuamini ni yeye. Hii habari ni ya kwake kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie uliomwombea lini. Mtu mmoja akaniambia hivi, mtumishi unaliaga? Tungie, tutakiane amani. Najaribu kusema nini? Mungu anajaribu kutuambia kitu gani? Usiahirishe maumivu, tafuta dawa, tafuta dawa. Rafiki yetu Hana hakupuuzia uchungu wake, kwa sababu Hana, kisoma ule mlango wa kwanza wa Samueli wa kwanza, Hana hakupitia kipindi chepesi alipokuwa hana mtoto, wakati Penina ana watoto. Alipitia kipindi kigumu sana. Kwa hiyo akawa ni mtu ana uchungu. Hana, pamoja na Elikana kumtia moyo, bado hakupuuzia maumivu yake.
alienda mbele za Bwana. Alipofika mbele za Bwana, moja, dawa yake aliyotafuta alifanyaje? Moja, aliutafuta uso wa Bwana. Alipoutafuta uso wa Bwana ili amsaidie kwenye lile jambo na uponyaji wa uchungu wake. Mbili, akatoa sadaka, akaweka nadhiri, akamwekea Mungu nadhiri kwa sadaka. Vyote unaviona pale, tumesoma, unaviona. Cha tatu alichokifanya Hana, alilia sana. Nimesema alilia sana. Mwangalie jirani yako, mwambie alilia sana. Sasa hapa nizungumze na wanaume wenzangu, kwa sababu kati ya watu wagumu kulia ni wanaume. Wanawake kidogo wana hiyo neema, anaweza akalia yakamtoka. Sisi sasa, hata kukiwa kwenye msiba unakaa. Mimi nilikuwa mahali, mimi nilipata msiba, naelewa. Unakaa hivi, siku nikasikia kitu kimeniambia good luck, lia. Nikatafuta kona yangu, nikapiga ukunga. Kwani yatakuumiza, utafia hapo kama masiara. Ni kitu gani? Kulia sio udhaifu. Kulia sio udhaifu. Wengi tunachukulia kulia kama udhaifu. No, ni uponyaji wa ndani. Wafuate wa saikolojia uone. Wanakuambia ukiwa umekaa na mtu kwenye counseling akaanza kulia, huruhusiwi kumtuliza. Mwache alie amalize, kwa sababu hajawahi kupata pa kulilia. Kuna mtu hujasikia. Kuna siku moja nilikutana na mpendwa mmoja, tena tukiwa kwenye kongamano fulani. Nikamwangalia anavyoekti, yuko pale anahubiri pale mbele, anatuektia pale, nikamwangalia, nikamuita pembeni, nikamwambia are you okay? Ama yes, I'm okay. Niambia wapi? Nilivyomwambia tu wapi, alipiga ukunga. Maana yake nini? Alikuwa nacho, anatembea nacho hivi, anatembea nacho. Na ndio maana kwenye haya maisha ni vizuri sana ukiwa na nafasi ya kumtendea mtu mema, mtendee mema, achana na ubaya. Huyo mtu anapitia mengi sana, usimuongezee mengine. Huyo mtu ana machozi yaliyojificha kwenye moyo wake, usimuongezee mengine ya kuharibu maisha yake. Hebu tenda wema tu. Kama unaona uwezi kumjibu vizuri, bora unyamaze upite zako, kwa sababu kuna mtu ambaye kadri unavyomjibu vibaya unaongeza kidonda juu ya kidonda. Wangapi tunaenda sawa hapa? Mwangalie jirani yako, mwambie nyamaza tu. Kwa wengine nyamaza tu, usimjibu vibaya. Kuna mtu ukimuona ana hasira sana, nenda naye tu taratibu. Inawezekana yamerundikana uko ndani, kwa hiyo ukimgusa hivi ni kama vinapanda. Yaani hivi hujawahi kumuona mtu ana short temper spirit? Yaani ni mtu ambaye ana hasira za haraka na hujamzoea hivyo. Ghafla tu ni mtu wa kulipuka na hasira. Kuna uponyaji anahitaji ndani yake. Nani tunaenda sawa hapa? Kulia, wanaume, kulia sio udhaifu. Tafuta kona, kaa kwenye engo fulani, yaachilie haswa. Kuna sana ezaga nikajifungia, nikaingia, kaa kwenye kona, unaabudu lakini kimsingi wapenda Bwana, unasikiliza wimbo wa kuabudu, unasikia wimbo unasema unaweza, lakini unaambia Mungu hila wewe umenikunguta. Unalia kama lisaa. Kuna siku nililia lisaa, nikamaliza nikafuta machozi, nikatoka nikashika maiki. Bwana ni mwema, hakuna kama Bwana ila wewe. Lakini inakusaidia, kuna kitu kinatoka ndani yako. Usizuie machozi yako.
mahali pa kulia, lia. Sasa usijizuie kulia ukasema huyu ndugu ni jasiri kweli, hajalia bwana. Hamna cha ujasiri. Unajua hajalia kabisa. Mimi wakati mwingine mchungaji mmoja alinifuata sikioni kabisa, akaniambia, we dogo, lia utapasuka. Yaani ni kama alinipiga ufunguo. Angalia jirani yako, nani anamuelewa Mungu hapa? Sijui Mungu anazungumza na nani, kwa sababu aliniambia tu, we nenda ongea tu kidogo kawaida nitakavyokutuma. Kuna mtu nasema naye. Usizuie machozi yako. Kuna mwingine anaogopa kulia mbele ya mke wake. Sasa ndio unalia mbele ya nani? Saa nyingine mbwagie. Tutakiane amani. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Yaani wewe liachilie. Anakwambia, mzee vipi? Unaambia hamna cha vipi. Mimi natembea na vitu nafia hapa. Wewe unaniona tuko humu ndani tunakaa wote. Unafunga ule mlango, ni unaliachilia. Sasa ukikutana sasa na mwingine anakwambia, mwanaume unalialia nini? Badala ya Kanisa, Bwana asifiwe. Mchungaji Sita, mkuu wa jimbo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Unaweza kauliza unalia nini? Wewe ni mwanaume bwana, unalialia nini? Sio swala la kuwa mwanaume. Mwanaume naye ana moyo ati. Naye ana moyo kabisa, tunasaulika. Nawaambiaga rafiki zangu, nawaambia nyie, endeleeni kujikaza kuona kwamba uko sawa. No, kuna wakati mwambie, I say, hapa nilipo nimevurugwa vibaya mno. Akianza kukutia moyo, yakija yaachilie. Umelia mahali salama. Kuna watu ukilia mbele yao wanasema alikuwa analia hapa kama mjinga. Mimi nakwambia, usipokutana na watu sahihi. Mtumishi wa Mungu Hana alipokutana na Eli akuchezea nafasi, alimwambia mimi ni mtu mwenye uchungu. Aliwahi kumwambia nani? Hana hakuwahi kumwambia mtu, ila alipompata Eli alimwambia, na Eli akamwambia, basi enenda na Mungu wa Israeli akupe haja uliyomwomba. Alipotoka pale, soma Biblia yako, uso wake au kukunjamana tena, wala hakuacha kula chakula. Alianza kula. Sio kwamba ameshatendewa, ila uchungu umeisha. Uchungu ukiisha, unapelekwa ng'ambo nyingine. Uchungu ukitoka, saa ikiwadia, unampokea Samueli wako. Nani ameelewa kitu? Washindi, Bwana asifiwe. Sijui kwa nini Mungu alirudia, maana nilitaka kuendelea leo, akanipa kurudia hiki kipengele. Mungu akupe mtu sahihi wa kumweleza huzuni yako. Si kila mtu, wapendwa, si kila mtu. Usiruhusu kila mtu ajue madhaifu yako. Kuna mtu bado hajasikia. Si kila mtu. Kuna mtu sahihi anayeweza kubeba siri za moyo wako. Si kila mtu ana uwezo wa kubeba mambo ya watu. Ya kwake mwenyewe yamemshinda, anayatangazaga. Ukimwongezea la kwako, mchungaji anasema atayazagaza kila mahali. Wapendwa, Bwana asifiwe. Si kila mtu. Ili naomba nikwambie, mtu wa Mungu, si kila mtu. Na napataga shida pale mtu anaweza akamweleza huyu, akamweleza yule, akamweleza yule mambo ya ndani sana ya familia yake. Stop it. Si kila mtu. Mwingine anasema ni watumishi. Si kila mtu. Mungu atakupa mtu ambaye utamweleza na atampa ushauri sahihi, na pia atakuwekea umwambie mpaka wapi.
Mimi nimewahi kukutana na mtu akanieleza mambo ya familia yake. Alipotaka kuingia engo fulani, lazima uwe na fence, uwe na fence. Mambo mengine haya ukishajibiwa hili na hili na hili, linakupa jibu ya kusolve hili lingine. Unatoaje siri zote? Unisikilize, si kila mtu anaweza akabeba madhaifu yako. Si kila mtu. Kuna mtu ukimweleza atayasambaza tu. Kuna mtu ukimwambia utakutana nalo mtaa wa pili. Ujakutana na mtu anakuambia, unajua nashangaa, sijui watu wamejuaje. Wamejuaje? Ulimweleza nani? Yule unayemweleza, wapendwa, acha tu. Rafiki yangu, nakwambia wewe tu, fulani anapita pagumu, acha kabisa. Ila nakwambia wewe tu. Akumbuke, ajui kwamba tayari huu ni watatu. Kwa sababu yule Kombanila, mchungaji Kombanila kaniambia. Nikamfuata Imani, nikamwambia Mwalimu Kombanila anapita pagumu sana. Na sahau kumbe tayari kwenye chain huyu ni watatu. Alafu huyu anakutana na mchungaji, yani mchungaji acha kabisa. Kombanila anasali hapo. Kanisa Bwana sifi. Kombanila anasali hapo. Yani acha kabisa. Anapita pagumu sana. Kuna 1, 2, 3. Alafu sasa kwa sababu ni mchungaji, hawezi kunyamaza, huyu ni mchungaji. Anakuita. Anakuambia, mpendwa, kuna shida gani? Unashtuka. Mchungaji kajua nini? Unakumbuka Mushi. Kanisa Mushi ashachoma tayari. Hakuna kitu kinaumiza mara mbili kama umwamini mtu, umweleze jambo alafu akalisambaze. Ni kama kile kidonda anakiongeza. Moja ya omba, Mungu akupe Eli wako. Mungu akupe Eli wako katikati ya machozi. Na huyo Eli ajue namna ya kutunza mambo yako, na akutamkie mbaraka wa Mungu kwenye maisha yako. Awe ni mtu ambaye yeye anakupeleka kwa Bwana. Eli alimpeleka kwa Bwana, akasema, Mungu wa Israeli akupe haja uliyomwomba. Inawezekana uko hapa umejaribu kweli kujifanya uko sawa na hauko sawa. Tafuta dawa. Tafuta uponyaji. Uchungu una kawaida. Uchungu ni kama mbegu, huwa inakuwa. Unapoendelea kukua unaziba masikio. Unapoendelea kukua inazaa mauti. Kwenye kitabu cha Waebrania anasema, mtu asiipungukie neema. Shina la uchungu likachipuza na likaanza kuwasumbua. Anazungumza kitu gani? Uchungu unazaaga mauti kwenye maisha ya mtu. Uchungu unazaa mauti. Na bahati mbaya tulionayo ni kwamba uchungu wa moyo ukizidi sana, moyo una kawaida ya kutemea hiyo shida kwenye mwili wa mtu. Ukisoma Biblia yako utaona kuna mahali Daudi anazungumza juu ya maneno yao yameniumiza na yakashuka pande za chini za tumbo. Maana yake akapata vidonda vya tumbo. Utaona akiwa anazungumza juu ya udhaifu wa mifupa kwa sababu ya uchungu wa nafsi yake. Utaona Biblia inazungumza mambo mengi sana ya kitabibu ambayo unaweza ukaenda hospitali ukapewa kila namna na dawa na kila kitu, lakini chanzo chake moyo uliumia, ukaanza kutemea kwenye mwili wako. Na ndio maana ukikutana mtu akikwambia, ukisema kichwa kinaniuma,
Swali la kwanza wanakuulizaje? Unawaza nini? Wangapi wanaulizwaga hilo swali? Yaani mtu mzima akisema unajua kichwa kinaniuma sana, keta chipkia kusara, unawaza nini? Maana yake lazima tu kuna shida moyoni. Wanakuambia una shida wewe moyoni. Tunataka tuombe hapa jioni ya leo. Tuliitie jina la Bwana hapa. Kuna uchungu lazima utoke huko ndani. Nimemwomba Mungu uliyeingia hapa usitoke ule mlango moyo wako ukiwa mzito. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa nami nitawapumzisha. Ninamtangaza apumzishaye yuko kwenye madhabahu hii jioni ya leo. Apumzishaye yuko kwenye madhabahu hii. Ninaomba weka vitu vyako vizuri. Naomba usimame mahali ulipo. Naomba usimame tu mahali ulipo. Huyu Yesu ni mwema sana. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Kanisa paza sauti. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena mema. Inua mkono wako wa kulia juu, wa kushoto, alafu wa kulia weka moyoni mwako. Inua tu mkono wako wa kushoto, wa kulia weka moyoni mwako. Alafu tulia tu katika uwepo wa Bwana. Ni kitu gani? Ni jambo gani? Ni jambo gani? Nini uwezi kusamehe? Ni jambo gani ambalo uwezi kuachilia? Ni maumivu gani haya yanakutesa namna hii? Niguse, niguse, kinigusa itakuwa sawa. Endelea tu kutulia, endelea tu kutulia. Kinanda piga tu huo wimbo. Kinanda tu piga huo wimbo. Kuna watu hapa wanapokea uponyaji sasa hivi hapa. Na wengine si tu uponyaji wa ndani mpaka wa mwili. Na mtu ameumwa tu kila wakati ni magonjwa, ni magonjwa. Ninaona watu wakirudishiwa afya. Endelea kupiga tu kinanda hapo hapo, piga tu. Niguse Bwana. Touch me. Touch me. Niguse Bwana. Niguse Bwana. Niguse Bwana. Mwingine utasikia machozi yanatiririka. Yaache tu. Leo ni mwisho wa kutembea na hayo maumivu. Usikubali kutoka hapa umebeba hayo maumivu. Usikubali
mbali kutoka hapa umebeba hayo maumivu. Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo, gusa moyo, moyo, gusa moyo, moyo, gusa moyo wangu, moyo, gusa moyo, moyo, ponya moyo wangu, moyo